movie ndio inaanza kama ifuatavyo sasa. Movie inaitwa Sarafina. Tunaanzia katika nyumba moja hii hapo, tunaiona director anaitwa Delbert James, huyo dude huyo. Ndio. Sasa movie inaanza, kibaiti kinawashwa. Ni nani huyo tunafanywa surprise? Ni Sarafina mwenye nywele zimemsambaa, anapuliza kibaiti, kisha nawe kioo anamuona nani huyo. Ni Mandela. Anaambia Mandela, nafuta machozi, aliyekunyoa amekukosea. Ndio. Tunaona we, watoto wake wamelala vibaya, wanajambia jambiana huko, wanuka mkojo. Wewe kwa hii mnakojoa kojoa asubuhi hivi na mapema? Sarafia na usinipigie makelele. Na kwa nani nipigie usimu sasa hivi? Mimi natafasiri movie. Halo. Wewe mshenzi, hata kama una ndae 2000 ndio nizailishe. Mimi natafasiri movie sasa hivi. Nizailishe kwa mbele za watu. Ulinikopa kwenye ulinikopa hivi. Wale nitakutafuta baadaye, niache kidogo atafasiri movie. Sarafina kanuna, nani mjomba wake anuna kama siji imeishia wapi.